What's poppin', what's poppin'? It's your boy V, Bunny Boy Van, it's Kakari Souza. We taking over another day, another reaction. You know what? Call me Van Skaka. Katika video reaction all the way from 255 TZ. You know what? And to harmonize pamoja na Diamond Platinum wanakuambia bado jeshi for everybody, you know what I'm saying? D Platinum, Simba Bin Laden, walikuwa pamoja kabisa enzi zile za WCB, you know what I'm saying? Nyimbo nimekumbuka flani hivi, acha tufanye reaction. It's Viva the Boy Van Sakari Souza, subscribe hapo chini kwenye red button, na cheki bado kama bado flani hivi, turn on notification kama kingere, na kuwa kwanza kupata reaction kali za kinyama. Usisahau kunifollow kwa Instagram, na DM pale niambie you know what? Harmonize pamoja na Diamond Platinum, tuangalie pale mtu na mwanaye kipindi hicho wamepiga bonge ya nyimbo yetu bado. Let's go tukaicheki. After one of them, tujikumbushe zile njia zao. Mondi kalia sana, Harmonize kalia sana. You know what, Frego? Ajeshi! Noma sana. Jamaa huyo! Chuda kachukuliwa kile, kimechukuliwa kile. Noma sana. Wasafi. Nakubali. Ah, bwana we. Inaitwa back in the days, those days, the life before corona, life before COVID-19, you know what I'm saying? Where go? This pen. Kutoki domo wazi. Amen, you know what? See, kuna mwamba mola unitoke moyoni. Ila nusiwezi, na kesha kwa. Harmonize wana mdogo flani vi. You know what? Minzi, mana tanki lala unanijia notoni. Asante kwa kuniumiza, umejifuza mengi. Wewe unaitwa jeshi bwana. Maisha yanaenda kasi sana. Speed ya ajabu. Na hapa kutulipiza. Na mwambie mapenzi abaki kuyasikia. Nakumbuka maneno yako utonikimbia. Wewe jeshi mbaya yuko pale nyuma na mento wake. You know what? Utabaki na mimi. You know, bado. Bado. Hey man, ni bonge ya nyimbo. Mondi kalia sana umundani mzee, kalia sana. Avote. Bwana ni throwback moja kali, ni nyimbo ambazo tulizipenda sana ila zimetupenda zaidi. Nyimbo ambazo tunazisikiliza sio mpya. Ni nyimbo ambazo tunajikumbusha tu moment fulani ambazo ziko fresh kabisa. Enzizo kwamba utu ulikuwa una thamani kuliko hela, ila hela imekuja kuwatenganisha ndugu zetu wawili hapa. You know what? We go now. Kwa mbibole kwasa kainama hivi. Afu hapo Harmonize mzee ana tatua hata moja mzee. Unyamu wezi mwingi. Simba Bin Laden. Let's go now. Simanzi. Thank you. Bora, chicho mchanga ningefumba. Wendangesha pona. Maumivu yangu yaweze kupona kwa vidonge. Wewe, anaitwa Diamond Platinum all the way from WCB. Analia hapo mzee. Nakumbuka sijui nini. Sababu pana kunichoma. Kipapa sasa sipona. Kweli peke yangu. Umeniacha na unyonge. Awote. Kabisa wakanipokonya. Tonge langu mtomoni. Ona. Bwana anamwona Konde Boy yule kule nyuma.
Konde zizo kwa ito Harmonize. Harmonize yuko nyuma pale na jamani tuwa Diamond Platinum yuko mbele. Huko kuna Simba, kule kuna Konde Gang, Konde Boy, you know what I'm saying? For everybody, you know what I'm saying? Let's go right now. Nakumbuka maneno yako, utanikimbia, utabaki na mimi. Mino mwili miro yako, yani umetimia, mbona siku Bado, no masana mzee, timuambie bado. Hii kama umuwe kwenye behind the scene na Harmonize ndo alifunja hiyo, watu wakalipa sana, sema walilipa sudo la 500, sudo la ngapi, kwenye bali, banini yo pikipiki. Aya, hey. By the way, ilikuwa ni nyimbo ya pili ya Harmonize baada ya Iola. Hii ndio ikawa nyimbo ya pili. Na ilikuwa ni bonge bonge la jimbo mzee. Inalitema mama. Utanizika mama, mwenzi utalani. Masikini pendo. Nenda ndaka. Awe, sikize Konde ama kwa masikini pendo. Mwenzi utalani. Sikize Konde boya. Apo. Masikini pendo. Nenda ndaka. Nioko tewa. Msikia kinanda hicho mzee kilivyopigwa na tarumbeta hapo. Sio poa babu. It's all about the back in the day. Anaitwa Harmonize Jeshi, all the way from Konde Music Worldwide, featuring Diamond Platinum, all the way from WCB Simba a Platinum. Sikiza kinanda hicho. Noma. Noma sana. Ah, wala we. Ibebe. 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 Choko cha si jesima. Ibebe. Ibebe. No basara. Choko cha si jesima. You know what? All the way from WCB back in the day, you know, I'm saying, kwa Harmonize kama Harmonenga, pamoja na D Platinum, Diamond Platinum, Simba, Chibudi, Chibude, nyimbo inaitwa Bado kama Bado. Ilikuwa ni nyimbo ya pili kabisa kutoka kwa Harmonize, toka ameanza official career yake ya muziki baada ya nyimbo ya Yola, na Bado kwa nyimbo yake ya pili. Sasa hivi inaitwa Jeshi for everybody, you know what I'm saying? Konde Boy, all the way from Konde Music Worldwide, alikuwa pamoja na Diamond Platinum, all the way from WCB, ni bonge ya nyimbo, ni bonge ya nyimbo, watu wana smile, watu wanacheza kwa pamoja. Mzee, mambo ya pesa yakaingia kati mzee, mwisho wa siku sasa hivi kuna Konde Gang. Kuna WCB, kuna the deck. You know it! The V-Valley Boy, Vines, Kansozo. Usabu hapa pochini kwenye red button, tano notification kwa makengele. Kwa kuwa kwanza kupata reaction kali za kinyema. You know it! Until next time, V-Valley Boy, Vines, Kansozo. You know what I'm saying? Thank you guys.